kisiwa cha amani na utulivu na uisalimishe na shari. Tanzania, Abubakar Zuberi bin Ali, utuongoze. Na hivi sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais anasaini hati ya kiapo. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitatumikia vyema na tutaona kwenye screen zenu tofauti, tuna watu wa kutazama tofauti. Kila mtoto ana aina yake ya maradhi na pia changamoto anazozipitia. Ana ameshahudumia mtoto mwenye gonjwa halimu. Mwezeshaji wa mjadala huu atakuwa bwana. Hakuweza kupigana zaidi, alipigana kwa pale alipofikilio cha haki. Mnadai haki yenu kikatiba, nasi kama serikali ni wajibu wetu kuti. Kuna watu ambao watakuwa wamechaguliwa kwa ajili ya kazi zao walizofanya. Ana ameshahudumia mtoto mwenye gonjwa. And in society as a whole, what are accepted gender roles? A modern competitive economy needs the best results. We went with government of Tanzania to create national guidelines for gender. Mimi nitawaambia, nilikuwa na profesa kazini mzuri sana. Ana ameshahudumia mtoto mwenye gonjwa halimu. Mwezeshaji wa mjadala huu atakuwa bwana Togolani Mavura ambaye kutoa tuzo.